Chai One TV. Blandi fu blande. Usa Tanzania hakupatenim Swaki Mwana Huseni all the way from Chai One TV. Ebana, matamasha mengi yana mambo, lakini kuna watu wanaweza wakapotea lakini mwisho wa siku ukawaona. Uso kwa macho tuko na Dale Makelele. Bwana hakuna asomjua Dale Makelele ni nani. Brother mambo vipi? Eh bwana swali ni aje mjamwezi? Eh bwana inakuwa ni poa sana. Ni aje? Eh kama kawa mwanangu za siku mingi. Eh bwana fresh kwanza. Yeah. Hongera kwa sababu nimekuona katika Chai Town Festival and Pool Party. Yeah. Mmoja nimefurahi sana kwa ndana miaka mitatu ambayo imepita, miaka miwili nafikiri na nusu. Kuja tena Shinyanga tena kwa mara ya kwanza kufanya show tena. Nini kama kwanza nimefurahi kwanza. Ukaribu wa Tigo Edoblin, salute sana kwa tamasha ambayo kaliandaa. Ili kikweli tamasha ambayo nimepokelewa, alafu pia kwa mazingira ambayo nimekutana nao, ni vitu tofauti ambavyo nilikuwa nimeviacha. Yani Shinyanga imebadilika, najisikia furaha sana kurudi tena kwa sababu ni siku nyingi. Kwa hiyo kwanza nimemiss kufanya show Shinyanga, nimemiss kuwaburudisha watu, nimemiss kuachia madude. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho hadi kama birthday party ya kukami, yani kurudi tena, yani Dale karudi tena, maana kweli nimepotea. Najisikia furaha sana kuwepo katika tamasha hili la leo. Ah, kwa muda mrefu sasa umekuwa kimya sana. Vipi? Kuna tetesi kwamba umeupushi music pembeni? Ah no, music sijaupushi. Lakini kiukweli ndani ya miaka miwili nilikuwa na vitu vilikuwa vinanibana. Kwanza shule pia, unajua nilikuwa nasoma chuo, college nilikuwa namalizia. Alafu pia kuna matatizo hapa na pale yalitokea kifamily. Alafu na mimi pia unajua kule daa pia na biashara zangu, harakati zangu zingine. Zikanifanya kidogo nikawa busy, lakini alhamdulillah, kwa sababu kama mwezi uloisha, nimeachia audio, inaitwa Yote Yako. Japokuwa promo yake bado ijawa kubwa, kwa bahati na matatizo fulani yalitokea, mzee wangu aliumwa nini. Lakini leo pia nitairilizi hapa, na nipo kwenye harakati za kufanya video, na tayari kuna clip tushaanza kushoot. Na bado na ngoma na Mr. Blue nayo, tuombe heri, kwa sababu hii show ni kama imenifungua, yani imenifungua, yani nimefika Chai, nimekutana na Tale, yani na imani, mwanzo sio mbaya, kwa sababu nilikuwa nawaza sana, bwana. Tarudije, kashukuru Mungu, Edobling, kunicheki, kuniambia mwanangu tufanya hivi na hivi. Safi, ka confirmed, na mimi pia nikajisikia kumbe bado bwana nakumbuka, kwa sababu nilipia kipindi mpaka nikaona kama push out, yani nilikuwa naona tu nikaona aenda, lakini namshukuru Allah. Tumekutana tena, ukimya wangu sio kama uko asili mbaya, nilikuwa najipanga pia upya, kwa sababu game pia limebadilika ujue. Muziki sasa hivi umeshabadilika, inahitaji utulize akili. Umeona? Inahitaji uwe na usimamizi mzuri, sio unatoa tu video inaenda tu. Utazingu pati faida yoyote, au unafanya kitu kinaenda lakini akifiki, lazima utafute watu wa kusimamia, wa kusaidia pia nguvu pia management, si upate angalau mtu wa kusupport kupush video hiyo ya kisasa kali, sio video zetu za kipindi kile. Inabidi umeze akili kwenye video, yani kwa muziki nilirudi kujipanga kwanza, kwa sababu niliona nimetoa sasa hivi na nyimbo 10 YouTube video 10 sasa hivi, zinakaribia 10, ziko kama 9 haya paka leo, lakini bado kuna kitu nilikuwa nakitafuta sijakipata, kwa hiyo ikabidi nijipange. Sio kama nilikuwa stay nyimbo. Nyimbo ninazo nyingi, na nyimbo na Mr. Blue. Kanti Boy pia ile nyimbo ndio kwatufanyia video pia. Alikuwa na barabara na mikataba, sasa hivi yuko free, tumeshaongea naye. Na nyimbo na Young D, zote zile ndio zitoke. Kwa hiyo sasa nilikuwa najipanga na namshukuru Mungu na nyimbo zipo tayari kabisa. Na Mungu akijalia kwenye mwezi wa 8 nita release video yangu ya Yote Yako ambayo audio tayari imeshatoka, hata ukiingia YouTube Dale Makelele Yote Yako unaikuta. Kwa hiyo nilikuwa najipanga, sio ukimya mbaya sana. Brother, tunajua kabisa ulikuwa una project na mwanadada Malaika. Baada ya kuwa kimya, Malaika naye kama akawa kimya. What's going on, brother? Almost Malaika tupo naye sana sana sana, ni mtu ambaye hata sasa hivi nilipo Chai anajua. Mpaka Taisho cover, kama umeingia kwenye page ya Malaika aliposti pia, ukienda kwenye stories zote za Alisho hapo akaposti. Yaani Malaika bado niko naye, lakini kuna mambo, yani mambo nilikwambia alivyoingiliana, kuna mambo fulani ya mipango, kwa sababu hatukatai studio, tunaenda studio. Hata sasa hivi nikisema studio naenda, ah, natoa nyimbo yangu, nimetoa nyimbo Idio Faraja, nimeenda umepiga promo, ila nguvu sasa nakuaga na kosa. Kwa hiyo huwezi kukurupuka, unajua muziki umebadilika sana, watu wanafanya video, unakuta underground anafanya video mtu, watu wanaimba, yani sio ule wa kukurupuka. Mwisho wa siku utakuwa unatoka maji kwenye kinu, unafanya video yako alafu unarudi tena nyuma unapushi, mwisho wa siku mwendo unakuwa upo kulingana na management. Na kama unavyojua mimi nipo peke yangu, sijawahi kuwa na management, video na galada papanaga mwenyewe, promo zangu na papanaga mwenyewe. Kwa nimefikia hatua na mimi nipate nafasi ya kumtu ambaye yuko juu yangu anisaidie zaidi, sio kifedha tu, hata kupushi kimawazo, yani tufanye kitu kiwe kisasa sasa. Yani Shinyanga siwe ile udogo wa Shinyanga, atakuwa na sisi tushindane nao wale, yani tupambane nao wale, kwani wale wana nini? Mpenzi mtazamaji wa Chai One TV, kama ninaendelea kumsikiliza Dale Makelele, yupo kwenye game, hajapotea. Muziki huwa mtu anatulia kwa sababu ya mambo mengine mengi ambayo yanatuzunguka, lakini
bado yupo na malaika bado yupo. Unaambiaje wapenzi wako wanaofuatilia muziki wako pamoja na watazamaji wa Shai One TV? Okay. Eh bwana, kwanza kabisa kabla ya yote napenda kuzidi kuwashukuru kulingana na kwanza paka leo kufika Shai bado nimetoka kwenye concept bado yani mnanifanya nazidi kujifeel kumbe kumbe nipo bwana. Na juzi nimekaa nimesikia alikuwa anasikiliza Jambo FM. Nikasikia jambo yangu nilipigwa sijapeleka. Pia nimefika Shai Town nimeitwa kuna collab ya Shinyanga. Kuna collab fanya imefanyika na Shinyanga nimefika nimeitwa. Kwa basi yani najifeel yani huwa bado nipo. Kwa hiyo kitu bado inazidi kunipa punch na hasira zaidi. Hivyo cha kuomba kwanza wana Shinyanga. Mimi Shinyanga ni nyumbani kwangu. Wana wa Shinyanga msikate tamaa. Kwanza nzeni kunibeba kulingana. Alafu tukiacha muziki pia mimi ni dancer kama mnavyojua ndio mshindi wenu ambaye nawakilisha. Na pia kwenye udansa msinisahau pia na project na wanangu za udansa nazo zinakuja. Pia na project na malaika nazo zinarudi upya. Malaika nikirudi narudi upya. Na mpaka sasa hivi nafikiri kabla sijaondoka Shinyanga nitalilizi video yangu mpya yote yako ambayo inatoka. Pia nikifika Dar es Salaam kuna ile video ya Jipeshavu remix ambayo nilifanya na Kanti Boy. Sijaisahau. Video yake tunaenda kushuti. Nikirudi. Kishaanza kushuti kidogo. Poa kuna jibo na Mr. Blue nao soon inatoka. Kwa hiyo almost yombeni ziko tayari. Ni usimamizi tu sasa hivi tunataka kutoka tu tumetoka. Duwe kapiga kwa bango, duwe rekodi ah no. Na kwa sisi sasa hivi tuweke mlolongo. Management. Kwa hiyo yani yani nashindwa na kuongea ila Mungu yupo. Wilede tu no. Yani bwana tunashukuru sana kwa time yako. Eh nashukuru sana bwanangu. Salute sana Shai One TV. E bana, Shai One TV tunaendelea kubeng tukiwa na Dale Makelele Shaitan Boy. Na imani kabisa umemsikia yale ambayo anasema. Anakuja kwa kasi, tuendelee kumsikiliza, kumfuatilia katika platform zote ambazo anapatikana. Ni Dale Makelele kutoka Shaitan. Endelea kufuatilia Shai One TV. Shai One TV. Blandi ufu blande.